Sasa naomba unisikilize kwa makini, sawa? Kuna bwana mmoja alienda kwa msomi ambaye ana busara na hikma nyingi sana. Alipofika akamuuliza swali hili, sawa? Akamwambia, kwa mara ya kwanza nilipomuona mke wangu, nilimuona ni mwanamke mrembo sana kwenye mboni zangu, na hakuna mwanamke yoyote yule katika hii dunia ambaye ameumbwa akamfikia yeye kwa urembo wake niliyomuona nao, sawa? Lakini baada ya kumchumbia nikawaona wanawake wote wa hii dunia wanalingana naye katika urembo, lakini baada ya kumuoa na kupita muda kidogo, sawa, sasa hivi nawaona wanawake wa nje ni wazuri na warembo kuliko mke wangu ndani, sawa? Sijui kwa nini. Yule msomi akamwambia, je, nikwambie kitu ambacho kitakushangaza zaidi, ambacho ni zaidi ya hicho? Akamwambia ndiyo. Akamwambia, wewe hata ukioa wanawake wa dunia nzima, wanawake wote, bado utawaona mbwa waliozagaa mitaani ni warembo kuliko hao wanawake. Yule bwana akashangaa sana, akamuuliza kwa nini? Akamwambia, shida ni wewe, wala sio mke wako. Mke wako yeye ni yule yule wa mwanzo uliyemuona, lakini shida ni wewe. Una moyo wenye tamaa, usioridhika na macho yenye tamaa. Alafu mbaya zaidi, wewe moyo wako umekosa uchamungu na hofu ya Allah azza wa jalla, haumuogopi Allah, sawa? Sasa na ni ngumu sana ulishibisha jicho la mwanadamu mwenye tamaa isipokuwa udongo wa kaburi lake. Kwa hivyo shida yako wewe, haufungi macho yako kwa yale ambayo ameyaharamisha Mwenyezi Mungu. Sasa vipi utaweza kuyaona mazuri ya yale ambayo ameyahalalisha Mwenyezi Mungu? Akamuuliza, kwa hiyo dawa ni nini? Akamwambia, funga macho yako kwenye mambo ya haramu, utamuona mke wako ni mzuri sana kuliko wale ambao unawaona nje. Ndugu zangu, wanaume wengi wanapitia situation hii. Tumuogope Allah, tusiwe na tamaa. Ridhika na mke wako mwema, ridhika na mke wako ambaye anakufanyia subra. Ni wachache sana hao, kwenye 1000 utamkuta mmoja.